Nasio ingi, poleni sana, na osai pole siju nundu wa kwasi umwe wenyu, unaendete chama cha waipa monona haka tuenda. Kila ndonyo umutabia, no kimwe, hello? Hello! I'm okay? Asante, kila mumutabia no kimwe, nundu masa animati monotio uwe, I'm gonna
mtu akikwambia ni mbaya muulize nini iliua umbwa wewe. Manake umbwa alipigwa na gari akafa, lakini ndana wewe mekuno. Gaya mwadhime, mwe kalamwe adhime, nipata nenyu, na atumia mombe, kwa niaba ya Rosi musio omundu, wabikamusi, yuke ya bebila ya kuwe love you nena Rosi omundu.